Cha mafanikio yako kinategemea sana na kiwango chako cha kujiamini, ile self confidence. Namna gani unajiamini? Unaamini katika uwezo wako, unaamini katika ndoto zako, unaamini katika hatima yako. Watu wengi sana wameshindwa kufikia malengo makubwa kwenye maisha yao kwa sababu ya hali yao ya kujiamini imekufa ndani yao. Lakini ni muhimu kujua kwamba hali ya kujiamini haiondoki tu yenyewe. Kuna vyanzo vinavyosababisha kujiamini kwako kufe ndani yako. Na ndivyo ambavyo nataka tuviangalie ili ujue namna gani unaweza kukabiliana navyo kuanzia leo, au pengine sasa hivi tena umeshaathirika navyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaathiri hali yako ya kujiamini ni maneno uliyowahi kuambiwa. Maneno uliyowahi kuambiwa. Maneno haya mara nyingi ni yale ambayo uliyowahi kuambiwa na watu wako wa karibu, hasa unaowaamini. Kuna watu tunawaita authority figures kwenye maisha yetu. Either ni wazazi wako, kuna maneno walikuambia, wewe uwezi, wewe ni mtu wa namna fulani, au bosi wako kazini alishakuambia hivi na wewe unafikiri utafika wapi? Wewe mtu mwenyewe tumekuaccommodate tu hapa, tumekusaidia tu kuwepo hapa. Mwingine ni mwenzi wako wa karibu, pengine mume au mke wako, amekwambia maneno fulani na yamekuumiza ndani yako, yamekufanya hali yako ya kujiamini imepotea kabisa. Lakini wengine ni walimu shuleni kwao. Unakuta ni mwalimu, kuna maneno fulani alikwambia. Wengine hapa umeathirika na maneno ambayo mwalimu alikwambia tangu darasa la kwanza. Na unafikiri ni jambo la kawaida, lakini kumbe mpaka leo yale maneno yamekutesa na yameondoa hali yako ya kujiamini. Kwa hiyo napoongea hivi nataka ujikague. Kuna maneno gani ulishawahi kuambiwa ambayo yamekusababisha usijiamini? Ukiyajua maana yake unatakiwa ushughulikie kwa kufanya mind reprogramming, kwa kuanza kusikiliza maneno ya kinyume chake. Kama uliambiwa uwezi, utafute kusikiliza, kusoma vitu ambavyo sasa vinakuempower, vinakuonyesha kwamba wewe unaweza. Jambo la pili ambalo limeondoa hali ya kujiamini ya watu na imeua kabisa hali ya kujiamini ni kufeli ambako mtu alikupitia. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi hawezi kujiamini kwa sababu walishawahi kufeli huko nyuma. Pengine alifeli kwenye biashara, wengine walifeli shule, mwingine alifeli mahusiano, chochote kile. Kuna mwingine alifeli kazini. Kwa hiyo hali ya kufeli huwa inasababisha watu wengi sana washindwe kuendelea kujiamini. Na wewe inawezekana kitu pekee ambacho kimekukwamisha sasa hivi ni kwa sababu ulifeli huko nyuma. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapofeli sio wewe huwezi kuitwa failure kwa sababu umefeli. Unaitwa failure kwa sababu umekubali kuendelea kukaa katika hali ya kufeli. Wangapi walishawahi kufeli na wakafanikiwa tena? Kwa hiyo hata wewe pia kama ulio kufeli huko nyuma, kwa nini usiamue na kuelewa kwamba ulifeli kwa sababu pengine kuna kitu ulikuwa hujui? Ulifeli pengine kwa sababu kuna ufahamu ulikuwa hauko nao. Sasa hivi una ufahamu bora zaidi. Kwa hiyo you are not a failure because you failed. You are a failure because you remain and you don't want to start again. Kwa hiyo mara nyingi sana tunachojaribu kusema ni kwamba wakati wote ule, hata kama ulifeli huko nyuma, usikubali ile hali ya kufeli ikudefine na kukuonyesha kwamba ni mtu ambaye huwezi kufika mbali katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo limesababisha watu wengi sana washindwe kujiamini na hali yao ya kujiamini imekufa ni kutokufanya. Kuwa idle, kuwa passive. Mtu anakaa tu anaamini kwamba haya maisha kuna siku tu yatabadilika. Hivi vitu kuna siku tu vitabadilika wenyewe. Kadiri unavyochelewa kuchukua hatua kwenye maisha yako, ndivyo kadiri ambavyo hali yako kujiamini kufanya mambo inapotea. Watu wengi wanasema, "Unajua mimi nitakuja kuwa mfanya biashara mkubwa sana." Lakini unakuta hafanyi biashara yoyote na achukua hatua yoyote. Hata ndogo hawezi kuifanya. "Unajua mimi nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana." Hatafuti fursa za kwenda kuimba na kuonyesha uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu anaamini anatakiwa aanze pakubwa sana. Kadiri unavyochelewa kufanya, utafanya kesho, utafanya mwakani, ndivyo unavyoua hali yako ya kujiamini. Namna pekee ya kujiamini na kujenga hali ya kujiamini sana kwenye maisha yako ni kuanza kufanya. Nikuulize swali, una mawazo mazuri sana, mambo mengi umekuwa ukituambia unaweza kuyafanya na unataka kuyafanya. Utaanza lini? Kadiri unavyochelewa kuanza, ndivyo kadiri unavyopoteza hali yako ya kujiamini. Jambo la 4 na la mwisho ambalo limeua kabisa hali ya watu wengi kujiamini ni kujilinganisha na wengine. Wanajilinganisha na wengine, wanafanya ile comparison. Tunasema comparison. Unajilinganisha, sema mimi mbona huyu yuko hapa na mimi nataka. Sasa sio vibaya kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini kumbuka unapojilinganisha na watu wengine kuna vitu vingi hujui kuhusiana na wao. Hujui walianzia wapi, hujui wako hatua gani, hujui struggle zao ni zipi. Ndio maana usishindane na matokeo ya watu. Shindana kutimiza malengo yako. Kwa sababu tunasema ukurasa wa kwanza wa mtu mwingine inawezekana kwako sio ukurasa wa kwanza, au ukurasa wa 100 wa mtu mwingine kwako ukawa ni ukurasa wa kwanza. Kwa hiyo usihangaike sana. Wanasema winners focus on winning and losers focus on winners.
Wanaoshinda huwa wanaweka macho yao katika kutafuta ushindi. Wanaoshindwa wanaweka macho yao katika wale ambao wanashinda. Kwa hiyo watu wengi sana wamepoteza hali ya kujiamini kwa sababu wanajilinganisha kila saa na watu wengine. Improve, be a better version of yourself. Usiangalie kwamba nani yuko juu yangu, ngoja nimkimbilie. Hiyo haiwezi kufanya uwe bora zaidi. Jiulize, mwaka jana nilikuwa hapa, mwaka huu nataka niongeze kiwango, niende mahali fulani. Unaweza ukajifunza kwa wengine, lakini usihangaike sana na maisha yao, kwa sababu wewe una malengo yako binafsi ambayo yako tofauti kabisa na wao pia. Ukiendelea kufanya hivyo, utapoteza hali yako ya kujiamini. Kwa hiyo kuanzia leo, jitahidi na jifunze kufocus on your goal, kupursue goal zako, kupambana na malengo yako. Sijua wewe unafikiri ni jambo lipi kati ya haya manne ambao unafikiri limekunyang'anya hali yako ya kujiamini, na kuanzia leo unasema kwa hakika nitafungua kurasa mpya ili niweze kuanza kujiamini. Niandikie hapo chini kwenye comment ili niendelee kujifunza pamoja nawe. See you at the top.